Welcome guys, today is a good day. This is positive. Guys, leo nataka tufanye leo to test moto. Nimetafuta couples mazini mengangana, lakini kuna place ni sport watu hapo go na chill. So, aki nataka tuende tuone kama wanapendana ama si kama cameraman anaweza. Sisi kama utaona lakini itabidi sasa tumeenda hapo tuone kama wana cheat ama wanapendana si. Utanifuata. So kila mtu akona phone yake. So unashikanga phone ya demu yako ama it's a private phone. So umetupata kaa tunatumia tukiwa wawili. So yeye anaangalianga tu anything. Yeye anaangalia nayo. Oh, okay. Na wewe shishika yake ama anakata zangu. Tumia ni sio ujipata mara nyingi ndio uko nayo. Lakini aje pata zake. Okay. So maybe acha tufanye tu loyalty test tujue kama mnapendana it's a good thing. I hope I will cheat. Kama kuna kitu cha confess, kuna naweza confess kwanza. Kuna kitu cha confess? Okay, sasa mta do hivi, mta exchange phones. Utapea huyu, na huyu pia huyu. Yeye ndiye alikuwa naye. Lakini sio unaona. Eh? Sasa unajua sasa wewe ndio umeleta hii issue. Ah, umeanza kuwa na ile una cheat. Wewe hapo ushapata cheat. Guys, si ni rahisi. Si mimi nikakurushia hapa chini. Lakini sio unaona. Wewe umekaa. Unexpect tu. Unajua sisi fuata kenye unasema, unaona? Okay, najua. Amesema tumechange simu, sawa? Haina shida. Kama uchiti tulipati very easy. Haina shida lakini unaona? Itakarikaa yeye ndiye ananiambia. Okay, acha demo yako kwa mimi. Si amekubali. Si tukio kijani unaweza shika tenje. Si ulete basi kwa nile issue. Unakumbuka story tulikuwa tunapiga. Alafu hata sijakataa lakini kama unajua tu uchiti to be very easy for you to give out phone. Itakuwa very easy. Lakini unaona ingetoka kwake na sasa sawa acha itoke kwangu mimi sume request change tisha nedi babe ununiamini na kuamini lakini unajua hii ni shughuli tu na mali zako hapa ili tubaki tukipiga imagine kama uchit to be a big process ni kitu tu rahisi hata tumekuwa kwa very sure ama upendi udem namlove basi kama epoka basi ni kama namlove mimi nasema kwa wazazi wangu huyu na sema je si mlove basi so kama ni what is so hard kugana simu yako. Hey, unajua sasa shida ni nini? Bro, shika ya shampoo already, shika hii. Imagine tutafanya nini? Acha tu nishike. I am there, Candace. Mpea. Ni mpea. Kwa nini unataka nimpee? Si tunafanya load test. Chukua. Acha basi nimpatie. Okay, okay. Hey, lakini kwa nini unachita ama kuna mtu una crush? Hapana. Kwa sure. Kuna mtu nimecrushia lakini. Anyway, sasa tufanye load test. Tutaanza na tuanze na ladies first ama? Okay.
ndio na shingo. Kuna demu ingine nikuwa napenda kumpex kila saa. Hadi nikuwa na mwambia. Sijui amemkashia, sijui nini. Imagine hadi niliongea na huyo demu. Mtu anaye nani anampigia hiyo demu ama nini? Mbona una uko ndio demu? Ama ni nani? Sasa unasikia shida ni gani? Sasa wewe. Sisi kitu tulishaongelea. Sasa ushaanza kuambia watu story yangu yenye tushaongelea tukamaliza. Sasa si anakupigia. Mbona by the way mbona unampigia kama mlikuwa issue na yeye? Issue 08. Sisha maliza. Kwa nini sasa? Na nilikuwa nimeshia. Sisi kwa na demu besti. Auna boys rafiki yako. Kama ni beste ni sawa, acha tuone kama washaitaki. Unajua kama kuongea kijiki ni ndio. Imagine namba nini nimesave kwa simu yangu nikaandika msumbufu. Imagine. Juu hiyo au shida amesumbua. Mzee, kama unataka ku break up kitu acha na ndio demu. Sasa unasikia? Kama unapenda ndio demu yako. Mimi napenda moms. Hadi siwezi taka ku break up. Sasa mbona unashinda? Na cheki message. Hii ni umemwita babe. Hapo sawa makanya amemtumia message. Sijui babe uje. Guy. Hini ile siku nilikuwa nimeenda huko hivyo kununua mango ECB. Ukamwambia kwa nyumba. Mbona unatafikia demu? Basi ipo leo tukashaongelea demu. Sio nasikia niaje. Hiyo ni ile siku nyingine tukashaongelea maneno. Ama wote za siku delete hizo chat. Unaona? Of course. Hizi shughuli zote zenye tumefanya. Sio unaona? Hadi saa hizi tuko tu hivi kidogo tuweze. Sio unajua nakutambua sana. Hadi sio unaingia kazi na zaleta issue. Hadi sasa ndo nasuka. Hivyo na unakatalia simu sasa. Ama unampenda. Siko nakatalia. Unapenda watu wawili. Ama utakuwa watu wawili. Baby unaweza kumwambia mapema. Ndio ajue. Unasikia na kusemekana ngaji. Kwa nitakuwa watu wawili. Ukiwa wewe wa pili. Nikiwa unapenda wa pili. Wachana huwa kwa. Lakini mimi napenda huwa kwanza. Sasa staki na huwa wa pili. Ni arifu tu yangu. Vivenye tu unaweza kuwa na arifu tu demu. Are you okay with that? Hii shughuli hiki tu nilikuwa nishaongelea, hata sikuwa na expect. Acha tuendelee kusoma tu. Hebu ingia WhatsApp. Hey, hadi mimi nitumie hizi picha. Cheki babe, sio unakuwa na hizi. Kwani uje iona? Kwani leo ndio imekuwa ni issue. Na sio nimeomba. Ulikuwa wapi na yeye kwanza? Hii simu simona, siuongo na anajua dipata. Okay, hiyo ndio si shida. Nikumaanisha hakuna kitu na feature yani kwa hiyo shida. Ngoja niangalie what is happening. Imagine hiki kitu kwa tushonge hadi na shanga. Hata tumeenda ni kwa sister yangu mkubwa tukaongelea issue. Unaona? Akakuja sa confess. Aka confess. Una cheat. Akina ndio kwa na demo. Na unaweza. Sasa hizi nini? Acha baby aseme na cheat. Na hizi nini? Ndio issue. Hebu angalia ni date gani. Tulikuwa tumeongelea date 15 last month. Na hizi ni 3 days ago. Kimtumie hizi. Juu ni arifu tu yangu, tunawakana ya kazi. Sama itoka kukua ex adi arifu? Aku ex. Alikuwa tu arifu. Alikuwa ex waja? Sasa si akimkatia nikaingilia katikati na mancha ilikuwa wachane wabaki ex. Sasa unapenda nani? Na baby juu unabonga, na uni nani? Hii picha si ni yangu tukio uko nini? Sasa unaona, wewe unaona anaweza kuwa na nguo kama huyu. Unaeka anko wallpaper? So unamjua tu. Sasa shidani, sasa unasikia sasa shidani. Unaweza pendaje anko yako kuliko mkoro wako na mzae wako? Huyo anko sasa explain. Alafu kitu bado hata nikaoni tambui. Juu mbona unamweka wallpaper? Okay. Baby kitu kidogo. Si tumekuona hii simu hapa acha ni change basi. Kitu kidogo siko anajua iko na shida lakini wewe na huyu. Hiyo si kitu kidogo. Hiyo ni umechange tu. Ivo. Huyu yango yangu kaniambia kama utamshika angalia WhatsApp labda message zake. Eh hapana. Eh mimi siwezi kubali maneno bana. Sasa si amesema ni yango yake. Yango yake ni. Kama uji yango yake. Yango yake ni. Si amesema ni yango yake. Yango yake nini? Ushie nakoka una yango yake. Mimi hata sijui. Mimi hata sijui hata sijisikia mahali ametaja yango yake. Lakini si nimekwambia next week nenda kwetu utamuona babe sure. Usipomuona basi ikue issue mimi na wewe. Angalia okay, yeye amekwanzude na kumuona. So haina issue. So iko na issue. Wewe ndio unaona ina issue. Mimi nikichat na rafiki yangu inakuwa basi ni issue. Tupigie system kubwa. Au simpigie wa nini? Atutumie hiyo tumwambie tumia nini?
picha yangu badia alafu tumesahii kwa WhatsApp tuone kama si kama sio huyo. Unajua my sister suka bas. Hata najua najua tu hata message ya mwanipigie. Anaitwa uncle badia. This is mtu anaeka uncle wallpaper live. To that extent. The love ke unaweza angalia tu messages labda. Kama unaweza pata mtu anakaa hivyo kwa WhatsApp pata hivi. Si ndio tumeshinda tukitumia tu hapa hiyo si. Nasikiliza hiyo nikisema unasema ni vinye tukua tumeendezo shughuli. Ati nasema aje? Ona kupenda tumie hizo pesa tena. Ah, wewe nani sasa hii simu ni besti yangu nyingine kufunga na yeye. Alikuwa stranded akaniambia Terry msaidie na simu yako aongeleshe mwili wako. Sio unasikia babe hata hujamsave venye unasema. Unasema umsave Terry? Ah, alisema ambie Terry amsaidie na nini na pesa fulani akatumia simu yangu. Hiyo demo. Tunaweza pigia Terry. Yeye ama yeye ni. Na Terry kwanza ni nani? Si sasa ni yule. Oje mabeshte zake. Ami hadi sijui mabeshte zake. Hey, imagine ni mabeshte. Aje ni shadi mabeshte. Si yangu sijui mabeshte yako. Kamini mmeendelea. Lakini huyu ndio sahihi ndo nataka mimi nipeke hope ajue. Sababu mimi najua nimekuwa shule kwao nimeenda nikuta kwa ile nilikuwa naenda ngavuni kwao. So sahihi ndo nataka kumpeleka kwetu. Ajua watu wa kwetu na ajue beshte zangu. Hadi nishaambia mabeshte zangu imagine. So uko okay na yeye. Next month ni birthday yangu. Nilikuwa nimesema amesema atakuja, nilikuwa nimwambia beshte zangu wote wakuje, kila mtu wakuje wamjue sasa. Lakini sasa unasikia ni shughuli alikuwa ashapanga basi. Na nani? Kama alikuwa ashaambia mabeshte wake, yani ningeenda kwa hiyo shughuli, nipate kila kitu iko sawa lakini yuko ifaikuwa hivyo. So wewe uko okay tu na hizo zenye unaona. Uko very sure wewe ni beshte yake alikuwa anatumia simu yake ambaye mtu anampenda. Siko very sure lakini. Hey, wewe una desk kama hiyo ya doni. Unaweza kuelewana, mwambie tu maisha zenu alafu msolve, unaona? Si vizuri kushinda kusema ficha vitu unaona. Tumefika. Si mali ati vitu kama hivi. Kwanza ite nje yangu ni sundie bore. Unacheki mali tumefika, si mali vitu ndogo ndogo kama hizi zianze kuingilia kwa. Hata sasa ndio na shindo. Mimi naweza kwambia. Actually mimi kama hii picha ikwenda kwanza kwa paper pole, mimi nimesha change. Alafu hii simu yangu sitapeana tena itumike. Kwa hivyo nasikia ni ate babe. Hata kwa umesema hivyo. Mejeo tu niku niambia umeniambia. Ah, lakini si amekuambia pole. Okay, ademu aki apologize na kuanga na juu amekosea. So pia una kwa apologize ama? Si amekosea? Ndiyo. Ama uko sawa hivyo na kisha tunawote. Kuna hizo mapicha zao mdae. Kwa hivyo nashinda tumangile hiyo shuguli kila saa kila saa. Hii shuguli. Acha pia basi. Mianze na kwa apologize. Si ati nataka mutu. Lakini napenda huu mams. Napenda huu mams. Naona. Ni venye ule mams tu alikuwa rafiki yangu lakini acha kwanza baada nikisema hivyo unajua ndakanikana na jiji. Na nataka kuonesha na nikaa mimi si uko mjini. Pole mam. Oh no. Sitarudia hii shughuli. Hadi wa mam sasa tu sasa ni. Kwa sawa. I hope I don't say maana na maanisha kile anasema. Sina dini chama dini chama samea. Kama mmependa na futa flow vizuri. Amna kwa pamoja ama? Ndio tuna plan kumove tukiwa wote wawili area moja. No, I wish you the best. But msikosane, msiajane vitu by the way. Unajua kwa hii kitu kwa relationship ni mbaya. Ni kitu. So that is okay. Aki sorry kama niwadisumbua, hiyo ilikuwa leo. Ah, iko na maneno at least sasa wenyewe umefungua wenyewe tuko na makosa zetu tunafuata correct. Yeah, that is okay. Kweli. So I wish you the best. Fee, this so guys, hiyo leo iko too fine. Hata kama hivi mtu akikosea it's good to apologize, it's good to accept your makosa. So hiyo ni poa. I'm happy for them. Oh my god. I hope watawana. So, see you guys next time.